Naitwa Bahati Ngowi, ukipenda niite Mama Faith. I'm single mother of one child, baby girl, miaka 11 na tuko pa kusaidiana mawazo, akili, ufahamu kwa kila mtu ambavyo anajua namna yake mwenyewe anaweza kumsaidia mtu. This is my YouTube channel. Usiache kusubscribe, comment and share. Naomba niulize kitu kimoja ambacho nahisi kinawapa tabu watu wengi. Alafu ni kwa nini watu wanachukua kama vile fimbo ya kumwadhibia mtu au kumchapia mtu kulingana na situation aliyokuwa nayo. Watu wanaona mtu kuwa single mama umefanya bonge moja ya dhambi sana. Yaani unahisi wewe ndio mkosaji nambari 1 kuliko watu wote duniani. Sasa niulize kitu kimoja ambacho tu ni cha busara kwa watu ambao wanatakiwa mjiulize. Bora mtu kuzaa au bora mtu kutupa? Unapokuja kwenye maisha ya mtu ukatafuta ukaribu na mtu, ukatafuta upendo na mtu, akiwa kama single mama, uko unatarajia nini kutoka kwake? Hapa nazungumza kwa upande wa mahusiano. Mtu kaja kakukuta wewe ni single mama, licha single mama tu ni mama ambaye unajibidisha kwa mtoto wako, kuangalia maisha yake, kuangalia chochote ambacho kinamhusu mtoto wake. Lakini hawa watu wakija kwenye maisha ya kwetu sisi, pokea uhalisia wetu sisi na kuwa ngumu. Sasa kama mtu umempenda mtu, penda na boga lake. Uwazi ni huu. Yaani ukija kwenye maisha yangu au ukija kwenye maisha, mimi napenda tu kuwa mwazi. I have to tell you the truth. Kwamba I have a babe, anasoma, ana miaka kadhaa. Ukiamua kumpenda mtu, mpende jinsi alivyo na yaliyomo nyuma yake. Kwa maana kwamba hivi, uweze ukampenda mama afu kumwacha mtoto. Bora ukawaacha tu, maana haina sababu. Na mimi siwezi kumwacha mtoto wangu eti kwa sababu ya kwako wewe kukuridhisha wewe na upendo wako au mapenzi yako. Hapana. Kwanza mimi nawapongeza sana wamama wote au wababa wote duniani ambao ni single father pia na ni single mother ambao wamebeba majukumu ya kuwalea watoto wao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe. Sio kazi rahisi kama mnavyofikiri. Kulea mtoto mwenyewe ni nguvu ya ziada ambayo inatoka kwa Mungu. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo jamani, waheshimuni single father, waheshimuni single mother. Ukimpenda kaka watu, mpende na watoto wake au mpende na mwanae. Ukimpenda dada wa mtu, mpende na mtoto wake au mpende na wanae. Usimpende mtu ukamuacha watoto wake. Umependa boga, penda na ua lake. Lakini kitu ambacho kinakutana kwenye maisha haya tulionao sasa hivi, watu wanakupenda wewe. Ukishaingia kwenye maisha yake au ukishaingia kwenye maisha yako, anaanza kuwafanyia watoto wako fitna, anaanza kuwafanyia watoto wako mabaya. Na hakuna dhambi moja kama hiyo. Kwa sababu hakuna haja mimi kuja kwenye maisha yangu nipende mimi afu mchukie mtoto wangu. Hakuna haja. It is better everyone to stay away. Yaani kila mtu na mpango wake. Mungu awainue sana hawa watu. Awape neema. Kwa naamini kosa si kosa, ila kosa unaporudia kosa. Nadhani mtu unavong'atwa na nyoka, hata siku jana likakugusa hata mara moja tu kidogo tu, utahisi kwamba ni nyoka yule amekung'ata.
Tunatamani tutengeneze misingi mizuri kwa watoto wetu ili kwa baadaye wasije kuteseka. Na siku zote tunamwambiaga hata mimi, Mungu, maisha yangu mimi nayoishi sasa hivi au nilioishi kuishi past before, mwanangu asije akapitia. Yaani kila hatua yangu ya maisha yangu niliyopitia nyuma, mwanangu namwombaga Mungu every day asije akakanyaga kila hatua yangu ya maisha yangu niliyopitia nyuma, because I know how it is pained me, how it is tortured me. I know every single pain of my life I passed through. No one knows. Najua maumivu yako, unajua mauchungu yako, unajua maumivu ya kila pito ulopitia. Since day one, umetoka pale leba, umemchukua mtoto wako mpaka sasa hivi amekuwa, ukimwangalia hivi sio kazi rahisi, ni parefu. Na bila msaada wa Mungu jamani, utoboi. Na nyie watu ambao mnaziacha familia zenu zinateseka, umempatiana mtoto wa mtu mimba ameondoka, au dada wewe umemwachia kaka mtu mtoto umeondoka. Kuna siku iendao kwa Mungu ambayo utakuja kumhitaji huyo mtoto awe baraka kwenye maisha yako na utakuja chelewa. Kwa nini nasema hivyo? Siku hazigandi, siku zinaenda mbele, hazirudiki nyuma. Na ujue miaka inasonga mbele, miaka irudi nyuma. Watoto wanakuwa, naelewa, watoto wanafanyaje? Watoto wanakuwa. Kila mbegu uliyopanda maumivu kwenye maisha ya mtu, usitegemee utacha kuvuna. Utavuna tu tena kwa uzuri wote. Ukipanda maharage utavuna maharage, ukipanda choroko utavuna choroko. Usitegemee kupanda mbaazi afu tegemee wewe uvune maharagwe. Kila unachopanda kwenye maisha yako jua ni mbegu unawekeza. Hata kama una haja na maisha ya mtu, for peace, release him or release her, kwa upendo kabisa. Usiondoke na mabaya ya mtu moyo, mtu kakuweka moyoni, au umeachana na mtu kwa magomvi. Hapana, achaneni kwa upendo. Ila jioni kwamba bwana, huku nyuma tuna kitu tulichokitengeneza, tukihudumie. Unavyomwachia mtu majukumu mwenyewe, unavyomwachia mtu hekeka mwenyewe, inaumiza. Haya, kingine ambacho kwa nataka kuongea ni hiki. Hakuna sababu ya kuja kwenye maisha ya mtu ukitegemea lengo lako fulani litimie. Kuna mtu anakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya jambo fulani. Lile jambo lake likishatimia kwa mara moja tu anakuacha. Hiyo dhambi utachuma mpaka na ukoo wako mzima, mpaka na vizazi vyako na generation for four generation utavuna. Love me for who I am. Don't love me kwa vile vitu vinavyonizunguka. Love me for who I am. Vitu vinaondoka ndugu zangu, lakini utu unabaki. Utapenda vitu vikiondoka ndo naacho hapo mataa. Maskini ya Mungu, kumbe alikuja kwako kimaslahi. Kaselahika, haya huyu ameenda. Penda mtu jinsi alivyo. Unajua mtu ukimpenda mtu kwa neno jinsi alivyo, wala utamchoka, au utachoka mapungufu yake, au utachoka familia yake, au utachoka watoto wake, au utachoka mazingira yote ambayo yanayomzunguka. You love the way she is, you love the way she Maisha huwa hivi. Mahusiano huwa yanakuwa hivi. Kwa vitu vinavyoshikana namna hii, yakianza kuachilia kimoja kimoja, hakuna kitu kitakachotengenezeka. Baadaye mnakuja ukuta wote umebomoka. Kwa hiyo watu ambao Mungu amewapa uwezo, amewapa watoto, mnawahudumia,
Mungu aendelee kuwapa nguvu. Na mlio wajawazito, mmekimbiwa, mmetengwa, maneno ya watu ni mengi, unasikiliza maneno ya watu, bwana toa. Haki ya Mungu inakwambia usitoe. Ndeka umembeba mtu muhimu sana kwenye maisha yako bila kujua kabisa. Umebeba mtu mzito ambaye atajua kuyasukuma maisha yako baadaye. Inauma, lakini ng'ombe walemegi na mkongo wake hata mara moja. Ni maumivu yanayouma, lakini katika maumivu pana mauchungu, pana kilio, lakini vumilia. Kuna siku utakuja kukaa, utakuja kusema kwa kweli nina kitu cha kuja kusimulia mpaka na watoto zangu na wajukuu zangu.